sasa si mjinga, si umeliwa? Si umetapeliwa hela? Eh? Mjinga anaweza katapeliwa hela? Milioni moja. Karara huko. Congratulations. Eh? Amsterdam. Mimi huyo. Kwenda zako kama tusi ya kwenu ambaye huko. Kwa unaona mimi ni mjinga basi unaniona ni mjinga mpaka hata kama huko kwako unanifanyia na... Vladimir Putin. Zelensky. Eh? Czechoslovakia. Ah bana nenda zako bana usinkele size vipi? Tena kimya. Checkpoint. Zurich. Kwa mzima kweli wewe? Mimi mzima. Nimekuja nimezima data hapa. Sawa. Istanbul. Istanbul. Look, chado kwa mzima. Mimi chocolate. YouTube. YouTube mimi. Unaendelea? Unaendelea? Hivi unanielewa mimi wewe? Unakazana? Tena kimya. Trending. YouTube. Kimya.